Ndugu zangu, mimi niliyesimama hapa naitwa Fatuma Kaloli, ni katibu ofisi ya mbunge wilaya Ilemela. Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha mimi na nyie kuwa mahali hapa. Yeye wote mnafahamu watu wa Mwanza, juzi na jana palikuwa na mvua kubwa asubuhi, lakini ni mpango wa Mungu, ametuashia jua tumeweza kukutana hapa. Pili, shukrani za pekee ziwaendee washiriki wote na wageni wote waalikwa mliohudhuria mahali hapa. Lakini tatu, naomba shukrani za pekee ziwaendee waandazi wa shughuli hii TMC. Ndugu zangu, siku zote pamekuwa na mashindano haya ya mitumbwi tunayashuhudia, lakini kwa mwaka huu mashindano haya yameboreshwa sana. Kwanza wamepanga kuzunguka katika wilaya 11, kitu ambacho hakikuwepo. Mashindano mengi yalikuwa yanafanyika wilaya kwa wilaya, tukawa tunashuhudia pale Mwaloni Kirumu, lakini mwaka huu yameboreshwa sana. Na washiriki, mmesikia zawadi za mwaka huu andazi wanasema zitakuwa ni kubwa na nyingi za kutosha, na ina imani zawadi hizo zitakwenda kwenye timu ya wanawake. Uongo uongo. Wanawake mko vizuri? Wanawake mko vizuri? Tunataka waamini tunaposema 50-50, hatutanii, tunamaanisha. Uongo mama zangu? Mwaka huu wataisoma namu. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie sana muweze kupata zawadi hizo. Lakini ndugu waandazi, sisi wilaya Ilemela tunaendelea na Jimbo Cup. Tunafanya mashindano ya mpira wa miguu kwa wanawake na wanaume. Lakini tuna basketball na netball. Na hivi Jumatatu tunaanza mashindano ya kwaya. Kwaona wapongezeni sana. Watu wanafikiri mnafanya mzaa, lakini kinachokifanya mnamaanisha. Mashindano haya ya mtumbu yana maana sana, ni kama michezo mingine. Lakini vile vile ni taaruma, kwa sababu huwezi kwenda kushindana bila kuwa unafahamu kupiga kasia. Uongo washiriki? Kwa hiyo ni taaruma, yani kinachokifanya ni bora kabisa kuliko. Tumekuwa tunaangalia kwenye TV nchi za wenzetu, wanashindanisha magari, wanashindanisha baskeli, wanashindanisha pikipiki. Lakini leo hii, kwa sababu wa mashindano yanarushwa live, hata wao wakiona watajua sasa Watanzania wanakoelekea sio wa kawaida. Lakini ndugu washiriki na wageni waalikwa, mimi na imani mashindano haya yatakwenda vizuri salama salimini kama mlivyowadhamiria. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili aende kuishi salama. Na nashukuru na kufurahi kwamba fainali inafanyika soko la Kirumba Mwaroni, ikiwa ni ndani ya wilaya ya Ilemela, ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie hizo zawadi zije zibaki ndani ya wilaya ya Ilemela. Ndugu zangu, nimekuja kushiriki nanyi kumwakilisha Dr. Angelina Silvesta Lubala, mbunge wa jimbo la Ilemela. Anawasalimia sana, anawapendeni sana. Alitamani kuwepo mahali hapa, lakini kutokana na majukumu alionayo, bunge bado linaendelea huko, ameshindwa kuwa mahali hapa. Lakini yuko na nyie waandazi bega kwa bega, atawapa ushirikiano pale mtakapohitaji ushirikiano. Kikubwa ni kuhakikisha tunamaliza shughuli yetu salama salimini, kwa sababu kazi iliyoleta hapa ni moja tu ya kufanya uzinduzi. Niko tayari kwa ajili ya zoezi hilo.